Ungwelo. Yu. Inahitaji mzonge huyu, sababu huyu anavuta bana. Unajua jamaa amenibaia lunch. Unafikiri nikamsaidia? Wewe. Acha kusema hiyo mambo. Nenda pale uniwekee. Kwanza nasikia umelipwa. Mimi sijalipwa. Sasa inajua unachezea 20 zangu. Sisi hata hatukupata fare kwenda kwetu nyumbani. Hata nikusaidie ikifika wakati wa sin upotee, uingie nyasi. Sasa unamsaidia Mashali?